leo nitamani tuangazie mambo kadhaa ama vitu vya msingi vya kuzingatia kwako wewe mama unaitamani kushika ujauzito ama kupata mtoto. Yes, ni midwife Gati, nimerudi na ile mada yangu ya ugumba. Kwa hiyo tunaenda kuangalia vitu gani vya kuzingatia ili kuepukana na changamoto ya ugumba, iwe ni ya muda mfupi ama muda mrefu. Yes. Tutaangalia vitu kadhaa hapa. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kuweza kutafuta msaada. Ewe mama, ewe baba ama wanandoa kwa pamoja, mnapojigundua kwamba nyie mna dalili hiyo ya ugumba, iwe na muda mfupi ama muda mrefu, mmekaa kwenye ndoa ama kwenye mahusiano takriban mwaka mzima, mkifanya tendo la ndoa mara kwa mara bila kutumia kinga, lakini hamjafanikiwa kushika ujauzito, kwa hiyo mnatakiwa kutafuta msaada kwa wataalamu kama mkunga, kama midwife Gati hapa, ama kwenda hospitali, kliniki ya wagonjwa kwa wanawake, ukamwona gynecologist, ama kliniki inayofanya matibabu ya magonjwa ya ugumba. Ukifika pale utaongea changamoto yako, atakusikiliza na kuweza kukwambia uhalisia wa changamoto yako ama tatizo lako hasa mzizi wake ni nini. Kwa ukishajua ama ukafahamu chanzo halisi cha tatizo lako, ndio hapo utakapoweza kupata msaada na kupata matibabu mwisho siku na kufanikiwa kushika ujauzito. Kwa kitu cha kwanza kabisa ni kuweza kutafuta chanzo cha tatizo lako. Mtafute mkunga unayemwamini ama daktari unayemwamini, hospitali yoyote nenda akusikilize kwa kina, mueleze matamanio yako, atakupa ushauri na namna nzuri ya kuweza kufanya. Lakini jambo jingine ni kuweza kufanya vipimo vya afya ya mfumo wa uzazi. Hili ni muhimu sana, uweze kuliepuka kwako wewe baba, kwako wewe mama ama wanandoa mnaotamani kushika ujauzito ama mnatafuta ujauzito kwa muda mrefu hamjapata. Vipimo haviepukiki. Tuepuke kuanza matumizi ya dawa bila kufanya vipimo. Kwa hiyo nenda kwa mtaalamu wako uliyepata ushauri akuongoze ni vipimo gani ambavyo unatakiwa kufanya kulingana na ile tatizo lako alilogundua kwamba una changamoto fulani. Kama ni homoni na mvurugiko wa homoni, utafanya vipimo vya homoni, utapiga ultrasound kuweza kujua uterus ikoje. Yes, kama kuna uvimbe, kama una PID inaweza zikaonekana pia kwenye ultrasound. Kama pia una abnormality yoyote ile inaweza ikaonekana pia. Kwa hiyo ni vizuri kufanya vipimo kama hivyo, lakini pia unaweza kufanya kipimo cha kujua wingi wa sukari kwenye damu ukoje. Yote hayo yanawezekana. Tunaweza tukafanya wingi wa damu pia, kujua makundi yenu ya damu na magrupu yenu ya damu na result factor zake pia ni muhimu sana kufahamu. Lakini kitu kingine cha tatu ni kuweza kubadilisha mtindo wako wa maisha kwa ujumla. Kwenye mtindo wa maisha hapa kuna vitu vingi vya kuweza kuzingatia. Kitu cha kwanza cha kuweza kuzingatia ni kuwa na ulaji sahihi. Lishe sahihi, kuzingatia lishe yako, vyakula unavyokula. Kuepukana kabisa na vyakula vya sukari, mafuta, wanga kwa wingi. Zaidi ni kutumia matunda, mboga kwa wingi, kunywa maji mengi, kupata muda wa kupumzika. Pia inasaidia sana kuweza kuboresha afya yako ya uzazi ama kubadilisha mtindo wako mzima wa maisha. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vya kuzingatia. Lakini pia unaweza tukapata muda wa kupumzika zaidi, hasa masaa ya usiku ni mazuri zaidi kulala masaa yasiyopungua 8 kwa usiku, ili mwili uweze kujibuild wenyewe na kuweza kurudisha ile hali ya uzazi katika hali yake ya kawaida. Kwamba watu wengi sasa tumekuwa busy sana na utafutaji mpaka unajikuta unalala saa 6, unaamka saa 11. Hebu imagine hapo ni masaa mangapi tu? Masaa 5 tu. Kwa mwili haujaweza kupumzika vya kutosha, unachoka, mwili unafikiria unachoka. Kwa tuupe mwili muda wa kupumzika, tuupe mapumziko. Mwisho wa siku mambo yatakuwa sawa. Lakini kitu kingine cha kuzingatia ni kuboresha afya yako ya uzazi. Kuboresha afya yako ya uzazi. Utaboreshaje afya yako ya uzazi? Ni kwa kutumia supplement, virutubisho lishe. Hapa ndo inapokuja matumizi sahihi ya folic acid ama hizo prenatal ama
preconception supplement ama prenatals, zote zenye mchanganyiko wa folic acid, zinc na other minerals na vitamins zinazohusika kwenye masuala ya uzazi, bila kusahau omega 3 pia ni muhimu. Kwa hiyo supplement ni muhimu kutumia, tunasema na at least utumie miezi 3 mfululizo ili kuweza kupata matokeo ya haraka ya kushika ujauzito. Kwa hiyo unaweza kutumia miezi 3 mpaka 6 kwa mtu ambaye ana changamoto ya muda mrefu, umekaa miaka 5 hujawahi kubeba ujauzito. Kwa hiyo kutumia supplement kwa muda mrefu pia inasaidia kuweza kurestore mwili wako kurudi kwenye ile normal state ya uzazi. Kwa hiyo unaweza kutumia miezi 3 ama mpaka 6, inategemeana na ukubwa wa tatizo lako ama umekaa nalo kwa muda gani, kwa sababu tukumbuke virutubisho sio dawa. Virutubisho lishe ni vile vinaenda kukusaidia mbadala wa chakula, vinaweza kukusaidia kurestore mwili wako na kubuild kurudi kwenye natural state ya kuweza kuconceive normally. Hiyo ndo maana halisi ya kuweza kuboresha mfumo wako wa uzazi. Lakini pia swala lingine tunaweza tukafanya ukatafuta hospitali ambazo au clinics zinazofanya matibabu ya ugumba kwa kutumia njia za kisasa ambazo ni IVF, kupandikiza na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukatafuta hiyo mtaalamu ukaenda akakusikiliza, mwisho siku mkafanya maamuzi. Kama ni kupandikisha imeshindikana kabisa vitu vyote kuconceive naturally, unatafuta msaada ama clinic, mnaenda unafanya appointment, anakusikiliza, mwisho siku anakufanyia vipimo, IVF inafanikiwa, unapata mtoto. Lakini cha mwisho cha kukushauri ni kwamba mshirikishe Mungu. Tumshirikishe Mungu katika hustling zote tunazofanya za kutafuta watoto. Tumshirikishe Mungu, anajua changamoto yako, ugumba muda mfupi, ugumba muda mrefu, mlilie, kwa sababu tunasema Mungu ni Mungu asiyeshindwa lolote. Nani analeta haja zake mezani kwa kupiga goti na kuomba kwa uaminifu na Mungu asimsikie? Sisi tunaamini, tunafanya kazi kwa imani. Kwa tunaamini Mungu wetu ni mwaminifu na atatusikia kwa kile tutakachokiomba. Kwa tusisite kumshirikisha Mungu, tukiomba pamoja kama wanafamilia, kama wanandoa, itapendeza zaidi na Mwenyezi Mungu ataweza kutujibu sawa na mapenzi yake. Kwa hayo ndio mambo ya msingi ambao unaweza ukayatumia kuweza kurahisisha safari yako ya ugumba na kuweza kushika ujauzito na kupata mtoto. Yes, of course. La mwisho naweza nikatoa neno la matumaini. Ugumba sio kwamba ndio mwisho wa safari yako ya maisha. Kuwa mgumba sio kwamba ndio safari yako ndio mwisho wako wa safari yako ya maisha hapa duniani. Inawezekana ndio kipimo Mungu alichokupa wewe utakipitia ugumba, utapata mtoto katika safari yako hapa duniani. Lakini usiache kuishi maisha yako, usione aibu, kaishi maisha ya mawazo, ya manuniko, ya malalamiko, mimi sijapata mtoto, sijafanya nini, ukawa unajichukia mwenyewe, yani hutamani sasa hata kuishi kwa sababu tu huna mtoto. Nikwambie tu kuna watu wana watoto lakini leo wanalia, hao watoto wamegeuka kuwa miba ya kuwachoma na waliwatamani sana na wakajifungua. Kwa hiyo wewe kukosa mtoto kwa muda huu haimaanishi kwamba ndo safari yako ya maisha imeishia hapa duniani. Bado tunalo tumaini. Kuna mama amehangaika miaka 10 lakini mwisho wa siku mwaka wa 11 amekuja kubeba mimba na kujifungua mtoto wake mzuri na leo yupo mpaka leo na akaendelea kubeba. Kwa hiyo ni swala la muda, tuwe wavumilivu. Tuwe wavumilivu katika kuanza. Na katika hii safari ya utafutaji wa mtoto naomba tuwe na consistency. Tuwe na consistency. Unapopata mtaalamu amekuguide, msikilize. Fuata kile anachokuambia. Kama ni supplement amekwambia tumia kwa miezi 3, tumia kwa miezi 6. Tumia tu. Mwisho wa siku teni ukishamaliza tunaacha sasa mwili wenyewe unaweza kudegenerate, unajirestore. Mwisho wa siku na conceive naturally bila hata kutumia dawa zile za ugumba. Tusikimbilie tu kutumia dawa za ugumba bila kuanza na utengeneza mwili kuweza kuconceive naturally, kwa sababu ukishaanza kukimbilia dawa za ugumba utaanza utakuwa dependent. Utakuwa kila ukitaka unatamani kubeba ujauzito lazima utumie zile dawa. Lakini ukitumia virutubisho lishe vinatengeneza mwili wako naturally. Mwisho wa siku sasa wewe unaweza ukaconceive hata bila kutumia zile dawa, kwa sababu umesha sasa urudisha mwili wako kwenye normal state ya uzazi. Yes, kwa hilo ndo naweza nikakuasa. Keep praying, muombe Mungu kwa imani yako.
tunaamini ipo siku ataweza kujibu maombi yako. Hata Sara alikuwa mgumba, lakini mwisho wa siku katika hali yake ya uzee aliweza kufanyaje? Kubeba ujauzito na akajifungua. Kwa hiyo hampasi kukata tamaa kwa habari ya ugumba. Ni swala la muda na kuwa na uvumilivu. Kwa imani yako Mungu atatenda. Asanteni.